Na mimi siwezi kuwa mradi ya mtu. I can't be anybody's project. Adnatambia kitenda kongia hivi, ametumwa siyo na Ruto, siyo ametumwa na Kashagwa, siyo ametumwa na nani. Mimi siwezi kutumwa na mtu. Natumwa na matatizo ya watu yangu. Hiyo peke yake. And we are making a point. Na mimi ningependa wala ambao wanafanya hii maneno wasikie hii maneno. Juzi tumeongea nikasema kwa jeshi habija wahi kuwa na ofisa ambao ni mawe tatu. Jana amepewa, si ndio? Lakini sisi hatujaridhika kwa sababu ya mawe tatu hata panda akuwe mkubwa wa jeshi. Atakuwa tu vice, maana kitoka kwake wataenda mtu wa army. Wakitoka mtu wa army anaenda mtu kwa navy. Nikiangalia kule mbele kwa hizo vitengo zote hakuna mluhya hata mmoja. Kwa hivyo kuzimamia jeshi sisi labda miaka nyingine 15 huko mbele. Pero jamii bibi yangu kama furatao. Nataka kwenda kwenye kiti yenyewe ambayo jamii zote za Kenya kubwa zimekuweko na mluhya hajapata. Hata kama rais anasikia, it cannot be like this. That an entire community of over 7.5 million people can be so discriminated like this. Na mimi nikisema hii maneno, sise mambo ya ukabila, ukiongea maukweli wanasema ukabila dundunyamaze. I'll only keep quiet the day justice is done. Yes. Mkitenda tu haki, niona watu wangu wameka kule, mimi nafunga mdomo. Lakini bakeba, kwa Mungu, kama hakuna haki, kama hakuna haki, mimi nitaongea, mpaka Mluhya apewe haki yake.